Shalom watu wa Mungu, nipende kuwakaribisha katika kipindi cha neno la Mungu kinacholetwa kwenu na BOJ Ministry, ikiwa ni sehemu ya tatu na ya mwisho ya somo letu lenye kichwa kinachosema wokovu ama kuokoka. Kwa kawaida kabisa na mazingira ya kawaida, ili mtu ufaidike na kitu alichonacho mtu mwingine, ni lazima muwe kwenye uhusiano kwa namna moja ama nyingine. Ili mwanafunzi afaidike na alichonacho mwalimu, lazima awe na uhusiano. Lazima kuna kitu mwanafunzi anatoa, halafu pia mwalimu atoe. Ndivyo ilivyo hata kwenye madaladala. Kondakta na abilia, lazima kuna kitu unatoa kwa kondakta, halafu kondakta naye pamoja na dereva wake wana kitu wanatoa kwako. Kwa hiyo ni katika uhusiano ndipo ambapo pande mbili zote ufaidika na ule uhusiano. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, huwezi kufaidika na uwezo na mamlaka ambayo iko nayo Kristo kama hauko kwenye uhusiano naye. Ni uhusiano upi? Uhusiano wa kuishi kwa ajili yake, ili naye aishi kwa ajili yako. Ndio ule mstari unasema, ninyi ndani yangu, mimi ndani yenu. Mimi kwa ajili yenu, ninyi kwa ajili yangu. Huo ndio uhusiano ambao upo kati ya ulimwengu mzima. Siongelei kidini ama kitabaka, sababu Mungu ni wa ulimwengu. Ulimwengu mzima umtumikie Kristo, ndipo ambapo Kristo atautumikia ulimwengu. Na huo ndio uhusiano. Nimekuibia tu, lakini hizi zipo katika somo la uhusiano, ambapo nimeeleza mambo mengi kwa undani kabisa. Ukitaka kujifunza mengi juu ya uhusiano huu ambao nimekudokeza, unaweza ukasikiliza somo hili. Okay. Kwa hivyo kama Kristo hajafanyika kuwa Bwana kwako, haitatokea hata mara moja, ili nakuhakikishia. Haitatokea hata mara moja ufaidike na mamlaka ama uwezo alionao, kwa sababu huna mahusiano naye katika kusudi lake. Wewe unaingia kwenye mahusiano na Kristo kwenye kusudi lake. Kusudi lake hapa duniani. Na mamlaka Kristo aliyopewa wote tunayafahamu. Haya yote tunayaona katika Mathayo mtakatifu sura ya 28 mstari wa 18. Sitasoma ila nitasema maneno. Nasema mamlaka yote nimepewa. Mamlaka yote ya mbinguni na duniani yote yamepewa Kristo. Unaona ni jinsi gani ambavyo alivyo na uwezo. Anamiliki mbinguni, anamiliki na duniani. Sema duniani kivipi? Kwa jinsi ya mwili. Na tunasema kwamba chochote unachokiona kinatimia huku duniani ama huku kwenye jinsi ya mwili, kilianzia rohoni. Kwa kama anamiliki rohoni, anamiliki watu hawa kwa jinsi ya roho. Kimiliki mtu kwa jinsi ya roho, unaweza kumfanya chochote. Na ili umiliki vitu alivyonavyo mtu, unamiliki huyo mtu. Na ili umiliki huyo mtu, manake inabidi umiliki sio tu kwa jinsi ya mwili, uanze kumiliki kuanzia rohoni. Ndio maana Kristo anasema mamlaka yote nimepewa. Kwa sababu anamiliki mbinguni, na kwa kumiliki huko mbinguni anamiliki huku na duniani, ana mamlaka. Kwa hivyo kwa uwezo huo mkubwa alionao, hamna namna ambavyo unaweza kufaidika na uwezo huo alionao kama hauko kwenye kusudi lake. Wewe si mfanyakazi katika kutimiza kusudi lake. Wewe sio mtumishi wake. Yeye sio bwana wako. Hakuna namna ambavyo yeye atakutumikia kwa sababu wewe humtumikii. Kwenye Biblia kuna mstari kwenye Mathayo unasema ufalme wa Mungu umefananishwa kama na mfanyabiashara fulani hivi. Mfanyabiashara.
Kwa hakunaga mfanyabiashara ambaye anafanya kitu kwa hasara. Mungu anapotoa nafasi yake ama nguvu yake ama mamlaka yake kukuelekea, wewe una uhakika una uhusiano naye. Tofauti na hapo, hawezi kutoa kwa sababu hata faidika. Hawezi kukutendea jambo alafu mwisho wa siku usimtumikie. Yaani usimsaidie katika kutimiza kusudi lake hapa duniani. Hawezi kufanya. Hata ulie mpaka kesho. Hata uache na kula. Hata ukagalegale ukashinde huko kwenye majengo makanisani. Hafanyi. Sio kwa sababu hana huruma, kwa sababu hana uhusiano nawe. Maisha yako ni maisha ya kibinafsi. Hauishi katika kutimiza kusudi lake hapa duniani. Unaishi katika kutimiza kusudi lako hapa duniani. Kwa msingi huo haujafanyika kuwa msaidizi wa Kristo. Maana yake nini? Haujawa mwili mmoja na Kristo. Nasema sisi ni wamoja katika mwili wa Kristo? Hapana. Kwa namna hiyo unakuwa wewe umejitenga, hauna uhusiano na Mungu, hawezi kufanya chochote huko. Kwa maisha ya wokovu ni maisha ya kutimiza kusudi la Kristo hapa duniani. Haina maana eti ni maisha ya kutotenda matukio yale ya dhambi. Yale matukio maovu yale. Eti kuishi, wengi wanafahamu wokovu ni kuishi maisha ya kitakatifu yale, wanaosema kwamba kutokufanya dhambi. Huyo mtu kwanza hajui maana ya dhambi. Kitu cha pili, huyo mtu hajui wokovu ni nini. Kwa hiyo sio makosa yake kusema hivyo, ni kwa sababu ya utoto wa kiimani alionao ama utoto wa kiroho alionao. Bado hajafahamu dhambi ni nini na Kristo alifanya nini kuielekea dhambi, lakini pia afahamu maana ya wokovu ni nini. Yeye anahisi wokovu ni kuishi bila kufanya hayo matendo ya ovyo. Kimsingi matendo ya ovyo hayajaanzia hapo unapoanza kuyafanya. Ni asili ya mtu, ni asili ya mwanadamu. Hilo utajifunza kwenye somo la kichwa kinachosema dhambi ama uasi. Nimeeleza mengi huko, mengi sana. Ukienda huko utajifunza. Kwa hiyo maisha ya wokovu sio maisha ya kutenda, ya kuacha kutenda mambo maovu. Ni maisha ya kutimiza kusudi la Kristo hapa duniani. Na kusudi hilo ndio hilo alilonalo Kristo, ni kuleta ufalme wa Mungu duniani. Hilo ndio kusudi pekee la Kristo. Kwa sababu Mungu anataka kutawala, anataka kuextend power aliyonayo kutoka rohoni, power hiyo ije na mwilini. Anataka kuumiliki ulimwengu. Yeye ndio awe msemaji wa mwisho wa ulimwengu mzima. Kwa hivyo ukimsaidia katika kufanya hicho, wewe umekuwa kwenye uhusiano naye. Na ulimwengu mzima utabadilika na kuwa ufalme wa Mungu. Kuwa ufalme wa Mungu. Wengi wanafikiri kwamba no, ngoja nisiseme hichi kitu. Nitawachanganya wengi, okay. Ulimwengu ama dunia inabadilika na kuwa ufalme wa Mungu si pale ulimwengu mzima utakapoacha kutenda matendo maovu kama wengi wanavyofikiri. No, ni pale ambapo utakapomtambua Kristo na mamlaka aliyopewa na kutumika ama kumtumikia ama kutumika chini ya mamlaka aliyonayo. Kwa hivyo hapo unakuwa umemfanya Kristo kuwa bwana ama mfalme wa ulimwengu, sawa na mamlaka aliyepewa na babake baada ya kufa pale msalabani. Na huu ndio wokovu. Kwa hakuna namna ambayo ufalme wa Mungu utakaribia. Kauli ngumu naenda kutoa hapa, uwe makini kunisikiliza. Hakuna namna ufalme wa Mungu utakaribia kama Kristo ambaye ni Bwana hayuko duniani. Huwezi kusema ufalme wa Mungu umekaribia kama Kristo hayuko duniani. Kumbuka Yohana alisema ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni, yanyosheni mapito. Kristo alikuwa tayari duniani. Kwa jinsi ya maandiko, alikuwa tayari. Uwe na uhakika. Unaposema ufalme wa Mungu umekaribia, uwe na uhakika Kristo yuko duniani. Kwa nini tunasema umekaribia? Kwa sababu Kristo yuko duniani. Kuna dalili
Dalili moja ni hiyo, Kristo lazima awe duniani tayari, ndipo ufalme wa Mungu unakuwa unakaribia. Ndio maana wakati Yohana anasema ufalme umekaribia, na wengine ambao wamesema ufalme umekaribia wanahimiza tubuni. Kutubu sio kwenda kuomba msamaha wa dhambi. Kimsingi, kama kutubu unafahamu ni kuomba msamaha wa dhambi, wewe pia umepotea. Haujui hata dhambi ni nini, na haujui Kristo alifanya nini msalabani. Nikusii kasikilize somo langu la kuhusu dhambi. Nimeeleza huko, kitoka huko utakuwa unafahamu mzuri. Kutubu maana yake ni kugeuka. Kugeuka maana yake ni kuacha yote uliokuwa unayafahamu na kuelekea uelekeo mwingine, ama kuanza kujifunza mambo mengine. Huko ndio kutubu, ni kugeuka, kuacha kufanya uliokuwa unafanya, kuacha, kwa sababu huwezi kufanya kitu usichokiamini, na huwezi kuamini kama unaufahamu. Maana yake kutubu ni nini? Kuacha ufahamu ulionao na imani ulionayo na matendo ulionayo hapo nyuma. Geuka, kuna mwelekeo mwingine. Mkaitii mamlaka ya Mungu ili muokolewe. Na nipende kukuambia kitu kimoja mwishoni, nimalizie kwa kusema hivi: wokovu huja mwishoni. Hakuna namna wokovu utakuja, wokovu unakuja mwishoni. Na kama ni mwishoni, manake na ufalme wa Mungu unakuwa umekuja, kwa sababu kama wote tutatimiza kusudi la Kristo duniani, manake tutakuwa tumeuleta ufalme wa Mungu duniani. Tumemsaidia Kristo kuuleta ufalme wa Mungu duniani, na Kristo anatawala. Na kama anatawala, basi huo ndio mwisho. Kwa hivyo wokovu huja mwishoni, mwisho kabisa, na uambatana na ujio wa Kristo. Mwenye hekima hapa amenielewa ninamaanisha nini. Nimalize kwa kukusomea mistari kadhaa hapa. Nikisoma waraka wa kwanza wa Petro, waraka wa kwanza wa Petro mstari wa kwanza, amini sura ya kwanza mstari wa tisa unasema, waje tuanzie mstari wa nane: naye mwampenda ijapokuwa hamkumuona, ambaye ijapokuwa hamumuoni sasa, huyo ni Kristo anaongelewa, mnamwamini na kufurahia sana kwa furaha isiyoonekana yenye utukufu. Mstari wa tisa: katika kuupokea mwisho wa imani yenu, yaani wokovu wa roho zenu. Wokovu huja mwishoni. Naomba nikusomee mstari mwingine, Waebrania, kusoma Waebrania, Waebrania sura ya kwanza mstari wa pili. Hii pia inathibitisha, inasema mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana, aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu. Mwishoni anasema katika mwana. Kumbe ni mwisho ndipo Kristo anakuja. Na Kristo akija, ufalme umekaribia. Na kama ufalme umekaribia, basi wokovu ndio umeanza hapo katika huo mwisho. Some tena waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa tano unasema hivi: nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani ufahamu, hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho. Kufunuliwa wokovu wakati wa mwisho. Mwisho, wokovu, wokovu, Kristo, Kristo, ufalme wa Mungu. Malizie na hii hii sura ya kwanza mstari wa tisa: katika kuupokea mwisho wa imani yenu, yaani wokovu wa roho zenu. Mwenye hekima amenielewa. Lipo somo la ufalme wa Mungu, lipo somo lingine la ujio wa Yesu Kristo. Utakapopata nafasi ya kusikia haya masomo, utaelewa ni nini nilikuwa namaanisha mwishoni katika sehemu hii ya tatu. Mungu akubariki kwa kuwa umeutoa muda wako, na nina imani haujapotea bure, umejifunza na roho yako inaendelea kukua kwa chakula hichi ambacho unakipata.
imeletwa kwenu na BOJ Ministry na rafiki yenu Daniel Mungu.